yo nam jala tani furan na mamba nugudo san na tuban yo re do lagi yo guru andir ke de me wadagi nam re far mo le jinum pita no ebelu no ebelu no je nur ramam yo mo ka dis wor tum raso simaret dirti tu bisu yo am du ga fe tani arra asa he man di min jirati ta mai shora so mare adin asa na he boli galle ara du ga fulam tu nami mai shora so mbile ne jini jiru yo iskula yo diba yo uji nami ma ni jeshi korin jirti kiya te jira askari ne bi mombasa ba zanna Gerat kabani, egi ki ito kuna kore boro na gama koro. Dupi duga indi dina, tara na makani ra wo ega, na mira akan tei te farsiku, iro amaj, tamberi atunne, makani bini jiratini, hemani bini jiratini, tamesh mara sio la atat. Jas, na minu be, kagar na kanal le, Ame jati di harube na kaburana enu. Opo furada enu. Anile na dijarsi borana na mi nuben ha apa kubaji nubunga ben dido ali raso. Nudur yang kambar gafan na le tawari na kambar gafan na le kibada ko kun ban le. Au kure na tokun be tari yu. Na mi kisun na batu ban le se borana nurai. Isi school nu diba nu school apa galcali isan jaro le nomor nambe tadi nami di sul iba munu masuk di dalam le am nu tu fi kor fi fi bahasa di tayu mas di dalam le isan masuk apa fi apa wan bi beda armane re cekto jodo pasar kiga tu fe andam di minta mas ada mali pakanani Maraki de yei e tunapata cheki ya usaidizi imekuja mzazi na leta. Hii check sio CDF. Tunapekua, tunaona, hiyo ni check up binafsi. Check ya? Apana kana? Napika wana kana tu. Nandika wana kana? Kabati mba kia ramanta hili, yei anandika, mwishimu yetu anandika, check up binafsi yake mwenye anandika. Mimi nimepata kama hiyo. Mimi najua madama alimu nimepata, maalimu alijuno nimepata, masole misa nimepata, divayo nimepata, paka huko dini yote wanapata cheki. Mimi ni mbunge ya Sabu, mimi ni Borana, lakini wale jamii ambao wako kwa constituency, tuko na Burji, tuko na Rendile, tuko na Gabra, tuko na Borana, tuko na jamii ya Wata Koso, Muungano ambaye ni jamii wengi ambaye wametoka sehemu mbalimbali ya Kenya, tuko na Wasomali. Kwa hivyo CDF hapana pesa ya mjumbe, ni mzuri mjue hiyo, ama sio pesa ya jamii ambaye mjumbe anatoka. Hii pesa ni yenu wale wakaji ya Saku constituency.
tunaambiwa ardhi ya Marsabit ni kubwa kabisa. Ni kama province tatu ama ile ikiunganishwa. Alafu sisi tunasukumana sababu ya ardhi. Hata watu wanashangaa sana. Watu wanashangaa sana. Kama wale wali kama hiyo mtu alitizama KTN jana usiku. Ile wanasema janga la njaa na ukame. Wakionyesha upande ya Northern, Eldoret na sehemu zingine za Marsabit. Mimi mwenyewe najiuliza kweli hii watu wanatosha kupigana kama una chakula. Thank you.